Ya pili, Your Excellency, tunataka kukuomba barabara ya Loitoktok kuelekea Taita Taveta. Your Excellency, hiyo barabara imekuwa kero kubwa, na unajua, Your Excellency, during the last term ukiwa Deputy President, hiyo barabara ya kutoka Loitoktok kwenda Taita Taveta ilipeanwa contract, na tunajua ile shida ambayo imekuwa mpaka kambi imejengwa huko. Nafikiri Katole Metito ndiye alikuwa mbunge wakati huo. Your Excellency, hiyo kambi bado iko hapo. Hiyo barabara ndio shida kubwa ya kuweza kutuunganisha sisi pamoja na Taita Taveta. Ni barabara ambayo ni muhimu sana sisi kama wakaaji wa Kajiado. Hiyo kambi ya Chinese, Your Excellency, bado iko hapo tu. Leo tunakuomba utamke neno tu, hiyo barabara ifanyike. Hiyo barabara ifanyike. Wananchi mnaunga hiyo mkono? Mnaunga hiyo barabara mkono? Ya pili, Your Excellency, nataka kuchukua nafasi hii kukushukuru kwa niaba pia hii watu wa Kajiado kwa mambo ya Amboseli. Your Excellency, mambo ya Amboseli iko na muhimu sana, sio tu sisi kama kaunti ya Kajiado, but pia kama wa Maasai kwa jumla. Jinsi ambayo sheria inatupeleka mpaka mahali umefikisha, sisi tunasema tu Bwana Yesu asifiwe na utimize. Ya mwisho, Your Excellency, unasikia vile wachungaji wamesema. Hao wachungaji leo wametupatia heshima kubwa. Wameomba, wamekuomba kitu. Na unajua, Your Excellency, saa ingine mimi nafikiri walikuwa wanaangalia kama kuna ile sadaka ilikuwa imerudi, wao wako tayari kuchukua. Hawana shida na hiyo. So Your Excellency, hata naona wameinua mkono kabisa. Wao wako tayari kwa hivyo hiyo tent ambayo wameomba. Naomba tu Your Excellency kwa uwezekano na kwa unyenyekevu uwapatie hiyo tent. Mwisho, kwa niaba ya viongozi wa Kajiado, Your Excellency, because ni ngumu saa nyingine kupata nafasi, tunakushukuru kwa wale watoto wetu ambao umewapatia nafasi kufanya kazi katika serikali yako. Mheshimiwa Katole Metito kama controller of State House yuko hapo. Mheshimiwa former governor Ngedienye yuko na kazi. Mheshimiwa wetu Tutui yuko hapo. Mheshimiwa hapo Alemeja yuko hapo. Mheshimiwa wetu ambao wako hapo wengine wengi, Your Excellency, hao watoto wetu ambao wametoka Kajiado, tunasema kwa niaba ya wakazi wetu, tunasema asanti, Mungu akubariki. Na mwisho, 2027 tuko ile barabara tu, tuko nyuma yako. Na kufikisha hapo, na nachukua nafasi hii kubwalika mheshimiwa wa hii area, my brother Parashina, aweze pia kuja kusema kitu. Aya, asanteni sana, Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Daktari William Samoei Ruto.